bwana nilikuwa napita pita mataki huko. Ulipotea. Kwa wake wa mawalihi. Nafanya yangu katika moja na mbili. Alafu wewe una mguu mzuri. Mguu mnyonyoro leo. Tofauti na wanawake wengine unakuta mguu kama unamsugua kiboko. Mguu lina vigimbi. Mguu umepasuka pasuka kama keki iliyozidishwa hamira. Asante. Wako soft kwa nitofanya kwa tabu sana. Na vinywele hivi nitakokotoa. Kokotoa. Unasugua vizuri. Mie? Ndo kazi yangu. Kaka, ufanye vipi? Amna kitu. Eh? Amna kitu. Mbona unamihemko? Amna, nimefurahi tu. Kazi katika zizi la mapunda mimi niwatiwa mateke muda wote mwenyewe vizuri wewe. Mimi nakuheshimu mimi na kazi zangu nyingi bwana. Basi msamee. Mimi nakufanyia usafi muda wote unamshawisha mateke kitu gani bwana? Amna ugonjwa au kakaa. Tinataka kuona meno ugonjwa ugonjwa gani? Basi msamee. Wewe una bandama 20 wewe. Mara mwisho kakaa. Mara mwisho nini? Hata na nitakuongezea msamee bwana. Shida sio kuongezewa hela, shida kupoteziwa muda na kutiwa mateke. Nitaondoka hapa sina meno mkibogoyo. Hata nitakuwa nimekuja kufanya kazi nimekuja kung'olewa meno. Basi naomba nisamee. Hata mimi nakusugua miguu unarusha miguu namna. Ningekusugua kiuno wewe, tingeamua kufanya masaji ingekwaje? Nisikilize bwana. Kama kuna mbinu nyingine ya kuweza kukusaidia wewe, tiweze kumaliza kazi yangu kwa usahama kabisa, tifanye. Kama atakufunga kamba nikufunge. Sawa, kamba itakuwa jambo la msingi sana. Tikufunge kamba? Nifunge tu kamba. Samahani lakini. Usijali kaka. Nataka kazi iende vizuri. Usijali. Nimekata. Kaka. Nilegeza. Legeza. Utaniambia hapo. Hii ni kwa usalama wako. Hivi na hivi kufugua hivi ndipo kufunga. Unaweza ukabinuka hapa, ukadondokea ubongo wa blonga kata. Unaongea ubongo wa blonga kata. Ubongo kafa. Hata ukisha kufa ubongo, wewe utakuwa upumui. Timalize kazi. Tunajua dada yangu. Ni wateja kweli, kila mmoja ana hisia zake. Kweli. Lakini jitahidi bwana. Sawa. Sijali sana. Sasa hivi najikaza. Jikaze sana bwana. Sawa. Nimekufunga bado unakukuruka. Mama kangu kwa mama. Cheka na kiuno, yeye anasugua miguu, si ndio? Eh?
Brother, huyu ni mke wa mtu. Ndivyo mnavyofanya kazi zenu. Hmm? Ndio misingi ya kazi yenu inavyowaelekeza kufanya kwa kazi za watu. Yaani huyu dada. Alipotiona mimi nampita babahani hapo. Mimi kazi yangu ni kupaka rangi kucha na kusugura miguu ya wahembo. Kwa alipotiona akaniomba nimsugue. Ndio dikati namsugua hapa. Ndio mpaka mfunge kamba. Nikutulia kwa sababu mimi nataka mfanye kazi hapa za watu. Alafu niondoke. Eh, kwa mshikaji wakati naingia. Eh? Mshikaji wakati naingia. Unatafsugua mguu? Mimi mwenyewe mdogwaji! Mimi mwenyewe mdogwaji bwana wewe!